una ujanja. Nimelilimisha Ifakara na lirudisha saivi asubuhi. Kokoliko. Mchumba tuzuchu tuwewe. Ngoja nikalilaze. Pumzika. Unajifanya kidume. Unajifanya mjanja. Hapa naweza nkakufanya chochote. Nimelilimisha bwege hilo. Limelima Ifakara. Limelima mpunga. Nimelirudisha. Vipi kijana? Mbona hivyo? Kulikoni? Swala kuzibua vyoo, mimi nimewapa vijana tenda. Eh bwana, wakimaliza na walipa. Haya wewe shobo zako kwenda kuzibua vyoo. Eh bwana, unataka nao upewe bakshishi? Upewe anka la kidogo? Eh, unataka maokoto. Subutu, nani akupe maokoto? Acha jeje za nyani hizo. Sikupi maokoto mimi. Kulikoni hivyo? Eh? Yaani hapo bado na utasema tu mpaka useme. Tata la banga, tata la banga. Hapa kumezindikwa vitu vizito sana, lakini mimi ndo mganga Jumajicho. Hakuna kinachonishinda mimi. Tazungusha ya maji, hakuna mtu atakanyaga, uniamini mimi. Believe me. Yani, atakayetaka kuruka chumba hiki atanasa, utamkuta asubuhi hapo. Haya usiaone ni maji, haya sio maji. Wewe kwa macho yako unaona ni maji. Ila, haya sio maji. That is not water. Sige kizembe, yani wewe, aliyekutuma kwangu mshukuru. Kwa sababu mimi ndo nililoga nchi kapata uhuru. Matango, nyanya, pilipili yao, kitunguu. Unafanya nini kwenye nyumba yangu? Eh? Mambo gani mnafanya? Naongea na wewe matango. Alafu nikwambie kitu eh. Mimi kwangu sitaki maswala ya kishirikina shirikina, eh bwana. Sitaki maswala ya uchawi uchawi wizard. Sio umeelewa? Na wewe jiangalie bwege wewe. Angalia waganga wakualeta. Eh bwana, huyu mchumba tu ana chochote mweupe tu. Eh? Mganga ana tatu mganga gani? Eh? Mganga ana bleach kichwani, utafikiri kitoto cha kuku. Zamani kuku ndo walikuwa wanapakwa rangi wale vifaranga ili wasiliwe na kunguru au na mwewe. Haya, huyu anazubaza ubaya pa mtani. Akaliwa na mwewe huyu akachukuliwa akapepeluka. Maneno kapaka rangi ya kuku kichwani. Acha mambo ya kijinga wewe, choko kama mwiko. Hebu jiongeze wewe. Mwenye nyumba, tuliza mtori, nyama zipo chini. Vita ulianza mwenyewe. Wanasema subiri inyeshe. Tuone panapovuja. Kivumbi leo. Mtaalam, endelea na kazi yako. Sijawahi kufanya kazi nikaingiliwa kizembe. Wewe ni kijagula mdogo. Niache niko kwenye pati yangu. Acha ni play pati yangu wewe mzee. Wewe umempangisha huyu. Ila huyu mimi kaniajiri. Leo mimi ni bosi wako. Alafu unakumbuka eh, mimi sikusahau wewe, ulishaniponza kwenye big boss wewe. Ukaniingiza mkenge nikafa kizembe. Sasa hivi nimerudi nipo ngangari, usiachanganye. Nitakupelekea moto venye haujawahi pelekewa. Yani nitakufanya venye haujawahi fanywa. Kifu, sasa nawaambiaje? Ni shetani jitu la motoni. Mtakuja kujuta nyie. Wewe baba nitakupangusa manyonyo hayo na kupangusa matiti yote hayo. Usilete hapa kijinga. Em toeni ushirikina wenu. Niache nifanye kazi yangu na hata ukitaka huko kwako nakuja. Unawashwa eh? Eh. Unaamua ya kukunwa. Eh. Anengeneka tu alafu uingie kule ikulu. Nakupelekea moto tu kwa laa zangu. Nengeneka. Mimi kama unaweza kunipelekea moto. Mina kupelekea fire. Hala. Fire na utamuona awilo uko na kofi. Otimbi na itimbi liyo. Kenge wewe. Leo katufanye kazi.
Anjisi mnalengeneka, mnajibanyi mnajua, endeleeni. Haa endeleeni, family lie, haa family lie, endeleeni. Evan, endeleeni. Chikiri tata mtata, chikiri tata mtata. We utauponza baba, utauponza we. Gongingo, utauponza baba. We lengeneka ludirudi nyuma na kupelekea moto hapa hapa. Utauponza mwenyewe. Anyway, sikiliza kijana, mimi kazi nimemaliza. Hichi chumba nimekizindika kiasi tena baada ya huyu kutokea nimekiongeza mara mbili. Yani hakuna hata mtu anaweza kushika kitasa bila ruhusa yako. Awe mwizi, awe mchawi utamkuta huko. Hiyo nimemaliza. Kwa hiyo kuhusu swala la hela, ni wewe mwenyewe ukiridhika, niletee changu kilengeni. Kwa sababu siwezi kuchukua hela kama hujalala usiku mmoja. Kwa hiyo kijana kuwa na amani. Hapo utalala usingizi mnono kabisa. Mimi nishamaliza kazi. Have a nice day. Nawe mchumba, mimi uniwezi. Hapo nimemaliza kila kitu. Na ukijichanganya, ukisema unakuja kilingeni, uje na mafuta. Una hamu ya kupanguswa matiti eh? We Zuchu tu, una lolote. Asa jichanganya uingie kwenye 18 uone. Nakupa mboga za majani, eh bwana, na nyanya na vitunguu, eh bwana, matango tu wewe, una lolote. Wewe unaangalia waganga kuwaleta. Eh bwana, waganga wa mjini wenza kwa navuta waganga vijijini kule, yule mchumba tu. Mganga gani? Mganga sijui anamejipaka sijui pilau, sijui biriani kichwani, eh? Ana lolote shauri yako, mmeakanyaga. Bado hujasema. Nakwambiaje mtajuta. Na utasema. Ah, nengeneka. Mpaka useme. Bada nengeneka. Nimefikaje hapa niambie basi. We, au mchana nilipomaliza kazi nikuambia nasikia kupumzika. We dugu ongea basi mwanangu, mimi sijielewi yani nini kinaendelea. Mimi ndo nikuulize umefikaje hapa? Mimi sinashangaa. Eh? Na nilipanda basi kabisa la kwenda Mtwara. Nimefika Mtwara nakumbuka kabisa nimechukua boda. Ah. Aya mazito. Wewe. Wajaji. Nisikilize we mpumbavu. Sinipoteze tena muda wangu kuniitaita kwenye kesi kama hizo. Hayo mambo ni mazito ndugu yangu. Kama vipi kaa uongee naye kibinadamu, mimi hapo yameshanishinda. Na kuanzia leo, nisikilize kwa makini. Kuanzia leo, namba yangu futa. Usinijue na usije kilingeni pale. Leave me alone. Fata mambo yako. Vita ni vita mura, eh? Simeanza mapambano, eh bwana, eh? Eh? Vita ni vita. Mtajua mjui. Cheka. Cheka. Ila tambua siku zote anaocheka mwisho ndo huwa anacheka sana. Mimi ni tofauti na wao uliowazoea. Mimi ni mgumu kukata tamaa. Hii vita haijaisha. Sasa jichanganye. Jichanganye tu. Eh bwana, mrudie tena kuleta mambo yenu. Vita ni vita mura. Mimi nipo kama natafuta. Na engeng tunaninginia kama nyeti za mbuzi. Niko wazi, nimejaa tele kapi shila mchele. Nakwambiaje? Mtajua mjui. Mimi ndo baba mwenye nyumba bwana. Eh, hamna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Ah, kwa lea zangu. Mwana Isaya mchambia stili waya usojua mabaya wei. Na mtajuta.
Waletea waganga soeleweka hapa. Na mpelekea moto. Okio. Hivyo mzee Mwakatobe, unanipanda sana kichwani siku hizi. Ah, mama nkupanda kichwani wewe ngazi. Unanizoea. Hivi rangi ile ina mdaga ndani kwangu. Nimekuambia tangu lini unibadilishie? Eh? Kweli mama yangu. Eh bana. Tuoneane huruma mama yangu. Mimi mwenyewe mama najuta. Hapa juso limenishuka shu. Najuta. Nivumilie mama yangu. Sawa mama Miki kuna mambo nayafuatilia na kuna vijiera hela hapa nikivipata. Nafanya ukarabati. Nakufanyia ukarabati mama. Sasa nisikilize. Maana muda nilikupa umesha uchezea. Nakupa siku hizi tatu. Unipakie rangi. Otherwise na nitafuta ubaya wewe mzee. Unanielewa vizuri? Sawa. Kama ile bicho yako box halina akili hivi. Daktari lawama, mwangalie sura mbovu. Umeona mfupa? Huu ni mfupa wa nguruwe. Shika. Sikia sasa maelekezo. Unaenda nao moja kwa moja umeushika, usiuache wala usiutupe wala usiweke mfukoni. Shika mkono wa kushoto. Ukifika pale nyata, ingia ndani, chukua ile mizigo yake yote ya kichawi, itie moto. Ya, itie moto ukiwa na umu. Matango, nyanya pipili yao kitunguu wewe. Unajifanya mjanja eh? Wewe unajifanya mwizi mwizi. Sasa huyo aliyokushauri amekudanganya. Uwezi ukafanya kitu mimi sijue. Chochote unataka kufanya wewe mimi nakijua. Ovyo. Wewe unajifanya unajua kuiba, yani uibe uje uchome moto vitu vyangu ili iweje. Labda tu nikwambie kitu baba, sawa eh? Umemwona yule? Yule tunamwona mbwa pale, sio mbwa yule. Yule alikuwa mpangaji wangu zamani. Yule anaitwa Juma Selemani. Alikuwa kameramani mambo ya kuchuti shuti haya mabongo movie. Sijui nini tap tap screen share live hawa. Akawa analeta mambo yake ya shobo shobo analetea waganga hapa, anachoma choma vitu, ana nini mambo ya shirikina shirikina. Mimi nikamwambia sipendi bwana. Nikaona tatu sumbuane. Nikamgeuza mbwa. Kawa dogi. Yule nikimpeleka Ilinga yule mboga yule faster tu analiwa. Umeona baba? Na umemwona yule mwingine? Eh? Yule alikuwa mpangaji wangu yule mama yule. Alikuwa mambo yake mswalina mswalina. Eh bwana, sio mbwa mama yule. Alikuwa mswalina mswalina, maswala ya kuswali swali na nini. Hata mimi ananiunguza. Eh bwana, ananichanganya kichwani, ananichoma moto. Nikaona hata ngambia baba na mama, swala ya kuswali swali achana nalo, mbishi. Basi siku hiyo nikamlia timing, hajatia uzu na mjanaba yake, nikamlia timing. Nikamgeuza mbwa. Eh bwana, yule pale mbwa. Umeona baba eh? Ehe, na yule mwingine yule mbwa unamuona? Mpangaji wangu yule alikuwaga Mchaga. Mwezi wa 12, kila ikifika mwezi wa 12 anaenda kwa Moshi. Sijui anaenda kuli news, sijui kufanya mitambiko yao na nini. Akirudi huko yuko full charge. Uchawi umejaa juu. Nikaona hata baba tusumbuane sana. Nimemkataza mara ya kwanza karudia tena. Mara ya pili karudia tena. Nikamgeuza mbwa. Ndio yule sasa hivi analia. Yupo katulia. Sasa wewe nengeneka baba na wewe ya kukute. Tena wewe sikugeuzi mbwa na kugeuza James Delishan. Wewe ndio tunakuwa halo halo. Sawa, unakuwa una damshi tu.